Wazazi na walezi wa kambo katika kaunti ya Busia wameshauriwa kuwapa watoto malezi bora na kuzingatia maslahi ya watoto wao hata baada ya ndoa zao kuvunjika, ili kupunguza idadi kubwa ya watoto wanaorandaranda mitaani. Haya yanajiri huku idadi ya watoto hao ikizidi kuongezeka katika mji huo, changamoto kubwa ikiwa ni kutengana kwa wazazi, malezi duni ama kuteswa na wazazi wa kambo. Wakiongozwa na mchungaji Samuel Mbai, walisema kuwa waliitiwa moyo na hatua ya mama huyo baada ya kisa chake kuangaziwa na runinga ya Citizen kwenye makala Mwanamke Bomba kwa kuwapa malezi watoto waliotelekezwa. Asante Mungu. Mama Pastor Nyabanga. Okay. Ningeimiza wazazi wale ambao wako hai, tafadhali waelewe watoto, na kama unaamua kweli ndoa yenu haiwezi ikadumu, mjue vile hao watoto wanaweza kaa. Kanisa la Adventist wa Sabato inawajali sana wale ambao wako katika hali ya kuteseka kama hawa watoto wa mitaani. Hilo ndio sababu kubwa ambayo imefanya tuweze kukuja pamoja na idara ya vijana, the youth ministry, kuweza kuleta msaada wa nguo na chakula katika eneo hili la Busia, hasa kwa ile ya mama Doris ambaye alichukua majukumu ya kuweza kuwalea hawa watoto hapa nyumbani kwake. Na wengine mavazi pia hawana. Wanavaa nguo moja almost a week, wash and wear. Tafu pia chakula, although mama na try food, but ana struggle. Nashukuru sana hisani wenye mmekuja leo, na wenye pia mlituletea. Tunashukuru na muendelee kutuletea. Na pia tunashukuru Mother Doris kwa kutusaidia. Baba, hebu kuwa pamoja nasi. Kwani tunaomba katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu.